Sports Club. Napenda sana kuwakaribisha mashabiki wote wa Tanzania toka sehemu yoyote Tanzania bara na visiwani. Tarehe 29 mwezi wa 3 tutakapokuwa tunacheza dhidi ya Al Ahly ya kutoka Misri. Mechi hii ni yenu mashabiki. Tukutane Benjamin Mkapa Stadium siku ya tarehe 29 mwezi wa 3 2024 tukatengeneza historia pamoja. Mechi hii ni yenu mashabiki.